2, 1, action. Hey guys, what's up everybody? We are here with the one and only chawa wa raisi Cassypool mwenyewe and tunataka kwanza tuambie how is everything, anaendelea vipi? Raisi yako aje kwanza? Raisi akubuheri wa afya, hekima huko nyuma. Hautulii. Unajua tumetoka kuwa na vita kubwa sana na yule dogo anaitwa Ringtone. Na ni kulikuwa kuna misunderstanding kidogo. Lakini tunajua sisi ni wanaume tunapigana poa. Tunapigana alafu mimi ni king kwa hii kingdom. Nini imefanyika? Kutoka pale mpaka pale mimi bado ni king. Nini imefanyika? Juu tumeona hiyo vita si vita kawaida. No, Ringtone alinipata kama niko tu kwa tunapiga story na YY, tunapiga story na Tumbili. Na tukwanga na wale wasichana wale sijui anaitwa Vicky na nani. Akaingilia tu, akaanza kuniambia unaniambia naishi Wanyi, sijui unaniambia nini, ametoa shati anataka vita. So akakuja karusha ngumi tukazingwana tu. Unajua kwa hii maisha yenye tunaishi nitakurudilia kitu moja. Na nitakwambia for free. Poa babu, acha kupiga honi hapa. Nitakwambia kitu moja, kwa maisha yenye tunaishi usikubali kama wewe ni baba mtu ukosewe heshima. Mimi ni mwanasiasa. Hiyo vita especially mtu akileta ujinga na mzingua, si ati kwa sababu unaona mtu kama Ringtone hiyo upuzi nya amejaribu kufanya hiyo ya kutaka vita. Ndio nikamuonesha kwamba hiyo vita tunaijua kumshinda yeye. Sisi ni watu wa amani. Na tukiongeanga hizi vitu wengi wao kama wanachukua personal. Kama unajua ni ukweli, mbona unazingua? Si ni ukweli anaishi Wanyi. Ni ukweli anaishi Wanyi, inamuumia nini? Za ndani hizo. Na sio ati Ringtone peke yake, kuna wengine, hata kuna mwingine amesema ana threat, anasema anaenda kuweka ati kesi defamation. Tunamngojea. Hatujakuja kwa hizi shughuli kama hatujui kitu yenye imetuleta kwa hii shughuli. Tuko tayari kuzingwana kotini, tuko tayari kuzingwana kwa mkono, tuko tayari kuzingwana kwa pap. Kwa hivyo issue hapa hivi ni stories za kuishi. Hizo ndo vitu zimeumeza Ringtone. Anasema kuhusu mama mzee ambaye ako naye kwa nyumba imemkwaza roho, na ni ukweli ako na mama mzee. Na Ringtone sasa leo nataka nikwambia ndani ni mwizi. Aliiba ngoma inaitwa Delete. Ni mwizi. Ni mwizi kaibia dogo fulani ngoma inaitwa Delete. Na sikutaka kuongea kwa sababu amenikosea heshima, ameiba ngoma inaitwa Delete. Cassypool una fight na watu wengi sana, si KRG, si Ringtone, si nani, like ni ushaikaa chini ukajiuliza why are you being mbona nyinyi mnabadilisha, mnaongea ni kama mimi ndo nina makosa? No, ni mimi swali. Kama Ringtone ameibia yule dogo ngoma inaitwa Delete na kai release na hata iko kwa TikTok mnaiona. Na dogo amekuja kunilalamikia. Tusiongee. Kando na hayo, kando na hayo tumeweza kumuona KRG tena. Pia yeye amekuwa na issue. Kuna interview tuliweza kufanya naye leo tu bado kabla vita vyako na Ringtone. Na amekuwa na issue, baadhi ya mambo ambayo ametaja, sijui eti akupendi, uko na mapua sijui kubwa. Kwani shoga anaangalia mapua ya mwanaume mwingine. Yeye kama na mapua kubwa, yeye ajue tu ni siwezi kuongea kitu kingine. Lakini naweza kusema kwamba mtu mwenye anahisi ya kwamba ameudhika na mimi, kuna mahakama anipeleke kotini namba 1, na kila kitu ambacho mimi nasema najua. Chochote ambao na mention najua ya kwamba ikikuja kwa sheria inakuaje. Nina mention kitu nye najua ama naongea kitu nye najua ya kwamba tukienda nawe kotini na kuzingua. So mwenye ako tayari kwenda kotini, tuko tayari kwenda kotini. Namba 2, niko tayari kupigana mkono. Hakuna msanii yoyote mwenye anahisi ya kwamba amejiweza anawezana. Akikuja tunapigana sisi wanaume. Nafanya interview kila siku kwa street. Unapata point? Na niko hapa. Waambie ninatokanga kutoka Biashara Street, GNR, every day nakuja hapa. Kama una issue, unaona kama hauwezi kunipeleka pahali, kuja tupigane mkono. Na kama ikiwezekana, unahisi pia una pang. Cassypool, umesema upo tayari kwenda kotini ama kwenda maybe kujibu mashtaka ama kwenda kupelekana kule mbele. Labda ukiweza ulizwa una evidence gani ya wewe kwa inaitwa aje kwa Kiswahili, kai it's hard kuwekelea, like umesema Ringtone aliba wimbo. Mimi sijasema ninapeleka mtu kotini kwa vile mimi najiamini. Akikupeleka wewe akinipeleka tukutane tutaongea kama nataka tuiongee, kwa sababu at the end of the day mimi ni mtu mwenye niko very wise. Chochote ambao ninaongea ninajua, nikisema naongea kuhusu Trudy ama naongea kuhusu Shiko ninajua naiongea kivipi. Alafu namba 2,
utaniprovia wewe unaitwa Shiku peke yako Kenya hii. Wewe unaitwa Shiku peke yako. Labda naongelea Shiku tofauti. Wewe unaitwa Trudy peke yako. Ringtone, si ni ringtone hata ya simu unaweza kuwa naongelea. Hapana. So nani ameiba huyu? Sasa acha nikwambie. Ringtone jina yake kamili anaitwa nani? Alex Apoko. So nikiongelea Ringtone nakuwa naongelea nani? Kwa hivyo nani ndo anajulikana Cassypool? Sasa ndo tunamalizia kwa kusema kotini, judiciary ni pale ambapo haki inafanyika. Na waendange na hearsay na video. Umeongea kwa video. Kwa sababu video naweza chukua maneno yako niwekelee hapa na isikuwe ni evidence. Hata yenye naongea mnaweza badilisha. Ngapi mmebadilisha? Hata zingine naonanga sijaongea mmeongea. Mmekuwa mkibadilisha sana maneno nasema mnaenda mnaekelea zingine. Ni waandishi wa habari. Niandisha habari. Maneno hujasema. Wingi sana hata naonanga zingine mnasema za ndani mmeenda mmeedit sauti mmewekelea. So just to make it clear, Shehe, nani ameiba wimbo wa Ringtone? Ameiba wimbo inaitwa Delete. Ringtone Alex Apoko. Na mimi nilimpigia simu mchana nikamwambia wewe Ringtone, mbona unamkosea? Unaiba ngoma ya wenyewe. Hii hasira ni ya wimbo, hii hasira zetu ni ya maneno mengine, hasira ni ya wimbo. Na tunaenda bado tujaanza. Ringtone bado nataka kumzingua paka ashike adabu. So mtafikishana wapi? Nimekwambia nenda kaangalie wimbo wake inaitwa Delete. Na mimi naenda kuachilia ingine nye alichukua ya huyo dogo na muangalie ni lini na ni mwisho lini. So nenda kaangalie wimbo. Cassypool, kuna swali fulani watu wameshinda wakijiuliza kwenye comment section about you fighting with other artists, celebrities, kina KRG, kina nani, mmekuwa mkifight sana. Na watu hujiuliza labda watoto wako huwa hawaoni hizo vitu ambazo unafanya kwenye kama hii ya leo sasa imefanyika, it's a serious fight. Wewe na Ringtone. Labda mtoto wako ataka pale ao chaone babangu amepigwa, babangu amepigana. Nimepigwa mimi. Mimi sijapigwa. Mimi ndo nimemtimua. Vita zangu zote sipigwangu. Ningependa sana nipate mtu wa kunipiga. Hapo huwezi nipiga kwanza kuanzia pale juu. Wale watu wote wanasimama kutoka hapa juu. Mbona nafanyanga interview hapa? Nina backup. So juu na ukinilemea watu wanakuzingua. Nina backup yangu, kuna vijana tu wanakulanga hapa JNR. Okay. Wanakula asubuhi saa 7 jioni. Wakisikia nimelemewa wanaingia, wanakufunika vibaya sana. Swali labda, wewe unahisi ni nini inasababisha labda hivi vita? Venye amesema kwamba kuna watu wengi ambao wanakupiga vita. Labda wewe unadhani shida iko wapi? Je, ni wewe, ni wao, ama shida iko wapi? Unajua kama hujaangalia shida sio mimi. Shida ni yao, kwa sababu kila time panapo unaanza kuongea mtu ambao unamwambia fanya hivi na hivi kwa sababu ni revolution, hizo ndo vitu ambazo una expect. Ukiingia kwa siasa kuna vitu tatu na unangojea. Ama ukiingia kwa harakati kuna vitu tatu unangojea. Kifo ya mapema, jela, na unangojea kitu inaitwa ufukara. Hizo ni vitu ziko. Ukiamka asubuhi zinakufuata, ukilala zinakufuata. Watu wamejitolea mwanga for you to stand out, for you kufight na kuhakikisha kwamba umemaliza shida ambazo zinakera watu, especially kwa tasnia ya muziki na kisiasa. Lazima ukuwe tofauti. Mimi ndo ule mtu tofauti. Yeah. Na wanajua hawana shida, watoto wangu wana shida kwa sababu watoto wangu wanajua tunawatengenezea njia. Ingekuwa ni kitu ambayo ni kawaida, ingekuwa na vita. Ningekuwa naamuka nasema Ringtone mzuri, Trudy ni mzuri tumpambe maua, Shikoni mzuri tumpambe maua. Then tunaongezea shida kwa shida. Hii ni tribu, tunatibu nini? Kesho mimi nataka mtoto wangu msichana aingie kwa studio na producer asitake advantage ya mtoto wangu msichana. Kesho nataka niamuke asubuhi mtoto wangu akwenga anatoa muziki na asiende presenter akatake advantage. Ama mtu mwenye anampea collab asitake advantage. Ama akikuwa ni online media asiambiwa kwamba ndo nikupea interview lazima tulale naye. Hizo ndo vitu tuna clear. So I'm doing for them. I'm not doing for anybody. I'm doing for them and the other generation. So watu wengi watanielewa kwa sababu hawajui revolution inakuja na nini. Revolution inakuja na gharama. Na tukizidi kubadilisha, tunabadilisha tasnia ya muziki, ndo kesho msanii akae chini aseme kwamba nimeenda studio nimetunga wimbo na naishi vizuri. So anachangiwa bakuli wakilielea kama watoto wadogo.
Okay, Cassypool, acha tuingie kwenye siasa kidogo. Leo kuna video ambazo zinatembea kwenye mtandao kutoka side ya UDA. Tunaona zimeandikwa pale UDA. Tuna watu wanapewa mapanga pale, wakipewa mpaka hela. Na kesho ni siku ya maandamano. Wewe tunajua wewe ni chawa wa rais na hii maandamano yote inafanywa na side ya upinzani. Labda kulingana na wewe Cassypool, what can you say about this? Is it true kuna UDA? Kwanza mimi sijaona video kwa sababu nilikuwa busy leo na sofa. Ngoja nakwambia leo sijaona video kwa sababu leo nilikuwa niko busy na sofa. Na hata nadhani ulikuwa tukifanya press conference ya sofa ya kwamba tunajaribu kuleta revolution kwenye industry. Inaudhi wengine wameudhika nayo. Cassypool, mbona uko na sofa mbona uko vile. Nikasema ya kwamba na umerealize kitu moja, mimi naweza chukulia bullet mtoto wa kike. Umepata your point? Sofa ni mtoto wa kike. Wengi walikuwa na shida na niliona venye tulipost hiyo video, wengi walikuwa nauliza mnapanga kuleta wasanii a while back wewe pia ndio ulikuwa unasema wasanii wa Kenya wanaweza kuwafunika hata hawa international artists. Tulisema hivi na nikarudia, nilisema sofa ya kasaini wasanii 11 ambao mimi nilimpelekea akawasaini, na tunapika wasanii wetu. Wasanii wetu wanapozidi kuiva, sofa anafanya biashara, ni mwanabiashara. At the same time pia kuna wasanii ambao anawaleta. Na mimi amekaa na mimi jana, nataka nitoe kauli, amekaa na mimi akaniongelesha, akaniambia Cassypool, na kuomba kwa heshima na taadhima, umekuwa ukipiga Diamond siku mingi sana. Ni wakati ambapo mimi nataka kukaa chini, naenda Tanzania kukaa chini na Diamond. Nataka kuweka amani na Diamond. Nitamuongeleshia zile vitu ambazo wewe umeniambia, kama ni kurekebisha rekebishe, lakini wacha kupiga Diamond. Sasa nimetoa kauli ya kupiga Diamond. Hivi unamuomba Diamond msamaha? Namuomba msamaha nini? Nimekuambia, mbona sikii Kiswahili huyo? Haelewi. Nimemwambia, nimetoa za ndani shekhe. Nimesema nimetoa kauli. Asante babu. Sunaona karibisho, huyu ni Mtanzania anakaribisha Arusha. Nimesema nimetoa kauli ya kumpiga Diamond. Nimekosa sitampiga Diamond kwa sababu yule dada amekaa na mimi chini, na mimi naheshimu watoto wa kike ambao wanajituma. Na nimekwambia nimeanza hata vita na watu kwa sababu watu wanataka, kuna watu wanataka kupiga Sophie wammalize. Wanachukua familia yake, wanachukua nini, wanabadilisha maneno, Sophie sijui yuko aje, Sophie sijui yuko aje. Sasa nimeingia vita, imeinuka kwa sababu wanajua Master Land Cruiser ameingia. Kuna wengine wanasema wewe sijui umefika kiwango gani. Niko tayari kwa sababu mimi I will die defending mtoto wa kike. Mimi na watoto wa kike. So nimesema nimetoa kauli Trudy Shiko ya kupiga Diamond kwa muda. Sophia anatoka anaenda Tanzania, ataenda pale Wasafi, wakiongea vizuri nao na warekebishe maneno na kukuwa na mazungumzo mzuri, sitaipiga Diamond tena. Lakini akileta ustaa na alete kichwa ngumu, bado niko na kauli ya kumweka pingu. Unataka Diamond aseme nini ama ni kitu gani? Kuna vitu ambazo nimekaa chini na Sophia nikamuongelesha, nikamwambia nenda kaa chini na dogo umuelezeni ABCD, na kama kutakuwa na hii siwezi kuweka kwa media, nimewacha mazungumzo ifanyike. Kama mazungumzo itafanyika pale Wasafi, bado nawapiga na bado nangojea. Kuna mwingine anasema uko kotini, na wangoja pale kotini. Kwa hivyo akisuluhisha haya, uko sawa na Diamond kuperform hapa nchini? Nitamkaribisha na nitenda hata Wasafi na atakuja huko. Lakini kabla hiyo Haya, Cassypool, jibu swali langu sasa. Nimekuuliza kuhusu the videos and maandamano kesho, labda pia what are your take on that? My take ya maandamano ni ya kwamba kesho asubuhi kutakuwa na maandamano. Na kabla hujatoka kwenda maandamano, nataka wewe Mkenya ambao unajituma sana kwa kurusha mawe na kuharibu mali ya watu na kuumiza watu na kutupa na kufanya jambo ambazo hazifurahishi, chukua simu yako, pigia senator wako, pigia governor, pigia MP, pigia women rep, pigia MCA mwenye wewe ulimchagua, uliamka asubuhi sana ukaenda ukampigia kura. Akichukua simu yako kwa bahati mzuri ambao unajua hatachukua, mwambie tunatoka asubuhi saa 2 tunaenda maandamano. Kuna watoto hapo kwa nyumba wanafaa wakule kitu, rusha kitu kwa simu, watoto wakule,
Wakishamaliza pia kuna kodi nafaa kulipa, na mamangu mzazi nyumbani ana shida, anafaa kurushiwa pesa. Akirusha hiyo pesa, umwambie sasa tufanyaje, tukutane wapi, tukue mstari ya mbele kwenda maandamano. Bila hiyo tumbo yako ndo ndugu yako. You don't do that. Hawezi kukua ya kwamba wewe unaenda na kuenda kurushia mawe mtu amefanya kazi, amejituma. Shikosa hiyo unajituma usiku, kuna wasichana wenzako wenye wanalala kwa nyumba, wametulia tu. Wewe unajituma, Trudy unajituma. Umemeshika mic hapa, baridi na wapiga mapua imekauka, mnachanganyikiwa, mnaenda kujikaza kununua gari, alafu mtu anajitoa from nowhere anakuja kupasulia gari. Mama yako labda ni mgonjwa, kuna ambulance ambayo ilipatikana na mgonjwa ndani, walisimamisha for 3 hours, mama mtu akapoteza maisha. Utacheka tu kama hujapoteza mama yako, utacheka tu kama hujapoteza ndugu yako, utacheka kama hujapoteza mtu ambao ni wa jamii yako. Kwa sababu kuna ujinga na kasumba ya kwamba kesho ni maandamano, kesho ni maandamano. Uko pale kwa nyumba yako, umeinua miguu, umejifunika duve, watu wengine wanakimbia, wewe ndio unachocha kwa mtandao, watoto wenyewe wanapoteza maisha huko nje. Viongozi wanawatumia tu. Kama kiongozi anakupenda, mbona asikutafute vile kwa anakutafuta siku ya kura? Mbona akutafute tu siku ya maandamano? Ni juhudi yako kama Mkenya kuheshimu mali ya watu na kuheshimu ya kwamba kesho wewe Mungu atakubariki na gari. Unga atakirudisha shilingi 100, utafanya nini kama hauna hela? Watu ni wajitume. Ufanye kazi. Nasemekana kuna kazi Cassypool. Kazi ziko, ni jutu. Wewe hujampa muda serikali ikupe kazi. Shiko, wewe na uhakika umegraduate na umefanya kitu different apart from media. Leo umejipata media. Mbona uko uende ufanye wengine? Ulisema lazima nijitume nishike mic. Sasa kuna mwanaume pahali amekaa tu ametulia, anajikuna pahali, anangojea umalize hii kazi, aende haribu kitu nyo umefanya, all in the name that hakuna kazi. Wanaume wavivu wanakula jaba tu. Unapatia point? Hii inchi leo hii Kenyatta akiamuka, Mheshimiwa Tombo ya amuke, aone vitu nyinyi mnafanya ya maandamano na alipigania uhuru ndo nyinyi mpate maisha mazuri, watakufa. Nyumba yako leo Shiko unaienjoy kwa sababu uliamka asubuhi ukatandika kitanda, ukafagia, ukaosha vyombo ndo zisinuke, ukaosha bathroom yako. Sasa ukirudi unaenda kutoa manguo zako, kama ni longi utatoa alafu ruke juu hivi uende ushawe, uingie kwa sheet safi. Lakini kwa hiyo sheet kama iko chafu, umeiacha umeenda chop kwa hiyo sheet, umechafua hiyo nyumba, haina pale penye unatakia. Inamaanisha hii nchi ni wewe ndo lazima uichunge, uweka mazingira ambao wewe utataka kukaa. Lakini kama unajipiga kifua ukizidi kusema kwamba twende maandamano, wacha siku nye mtoto wako atabakwa kwa maandamano, wacha siku nye mama yako atawawa kwa maandamano, wacha siku nye ndugu yako atawawa, ndio utajua hiyo mdomo wako kubwa unafungua kama bakuli, hautaitaka kuwa na maandamano. Kuna jambo ambalo umeweza kutaja wakati tulikuwa tunazungumzia vita vyako na KRG kwamba sometimes revolution comes with some struggles and pain, and I think it's also a sentiment ambao watu wengi wamekuwa wakizungumzia wakisema kwamba labda kurudisha maisha chini lazima vitu kama hivi, vitu kama maandamano vifanyike. Sijui unaweza waambia nini? Naweza kuambia kwamba it has nothing to do with maisha kwenda chini. Maisha kwenda chini, kama kuna mtu ambaye anatamani sana maisha ende chini ni Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu Rais William Samoei Ruto amejitolea, hauwezi taka kulead, hata wewe huwezi kutaka kulead watu ambao wanasikia njaa. Amechukua hii serikali kutoka kwa watu ambao walibaka nchi, walichukua kila kitu. Hii maandamano unajua inakuwa finance na watu ambao waliiba pesa kwa akiba ya nchi. Sasa wao wanahisi ni vitu tatu. William Samoei Ruto amejaribu ku reach out kusema kwamba tusibambane, tusigombane, tulinde nchi, tukae na amani. Lakini wale ambao walibaka nchi wanasema tupe nusu ya nchi. Unamzungumzia Raila Odinga? Sijataja mtu. Wale ambao walikuwa kwa last regime unawajua? Sijataja mtu. Wanataka wapewe nusu ya nchi. Number 2, wana hela ya kutosha to an extent, wana bankroll hizi shida ambazo ziko hapa. Kwa sababu gani? Wanajua it's just a matter of time watashikwa na zile hela ambao wameiba watarudisha. Sasa vita ni ya William Samoei Ruto, vita sio ya unga. Vita ni William Samoei Ruto akikaa kwa hiyo kiti atatushika. Wewe mpumbavu unaenda kupewa 1,000 kwenda kwa street kurusha mawe. Na mtu anapigania mali nyameiba mabilioni, anasema nitachukua 10% nichafue ndo kukue hivyo nitoe huyu mtu kwa presidency. Do you know kuna watu na mabilioni za pesa kushinda hata hii nchi?
na wamekuwa kwa uongozi tangu uhuru. So ninaweza kusema kitu moja kwa kumalizia, ni ya kwamba kabla hujafanya jambo, jiulize mara mbili. Trudy, jiulize, nikifanya hivi mimi nikoje? What is my interest? Ukienda kurusha mawe, shauri yako. Ukitaka kuwawa, enda ukufe. Sisi tutakaa kwa nyumba, tutawacha mpige mawe, mrushe mawe. At the end of the day, maisha yanaendelea. Utakufa, utatuachia mke wako, tutaendelea na maisha, tutaoa mke wako. Na labda ningependa kujua tukimalizia, wasia wako kwa viongozi wa upinzani ni upi kama chawa wa rais? Wasia wangu kwa viongozi wa upinzani ni ya kwamba uchaguzi umeisha. Ni uchungu saa zingine kupoteza uchaguzi. Umetumia hela, umefanya kila kitu, kubali tu. Kwa sababu hii nchi sio wewe tu. Jiulize, unatoka kwenda kuambia watoto wenyewe waende warushe mawe, na wako wanakula popcorns, wako na obesity kwa nyumba. Wanafurahia, fridge imejaa, kuku iko, kila kitu iko, air conditioner iko.